Nimesikiza message ya choir na ndani feelings zangu umefufua. Kani vita umevipiga na mwendo umemaliza na jua. Inakoje sisi umetuacha kisasi tunalipizo chini ya jua. Wendo kiboko na bila wewe hatuwezi piga hatua. Uzuni na tuhanda toka sunrise hadi time jua inatua. Ulituacha hanging kwa upepo, dripping machozi. Umekuwa kienda choko mganga ama labda ulitutema kati kohozi. Chai bila mkate, breadwinner me left. Ulikuwa mkombozi, ulituokoa mara mob. Ata tulidhani utarudi siku ya tatu. Umebeba cross za wengi, such a loving soul ndani ya viatu. Ngoro umepitia, hata tuwezi uliza kiatu. Ati niwe nikiku throw back, kaboli ya ruji. Staki hata kuona hizo Thursdays, walai tena kaha urudi. Na cheki clouds zikifom, mvua karibu ina fall down on me. Nikisikiza venye, machozi ina roll down my cheeks. Wachani swallow pride, na fall down on my knees. Naomba please, time to spend pamoja, isijika watu TBT. Umekuwa omnipresent, omniabsent, na kumiss. Umeniacha na maswali, mbona uli left bila kwa heri. Na kulu ulienda, kwani haulali. Mbona time ya sapa sishibi, bado na kuono kimega ugali. Siwezi lala kwa amani, sauti yako naisikia kwa umbali. Zile plan zetu, za kujenga castles, umeacha ndoto bado changa. Nadhani uli give up mapema, squeezy nasikia unaishi kwa mchanga. Wacha venye walikuwa dhibu, wenye wivu. Venye walikuchomea DCV yako ikawajivu. Tangu uende, vitu imechange, adui zako wana kusifu. Na hope utarudi soon, nikuambie venye I miss you. Nipe imani ise, nikamia hata kwa ndoto unipe jibu. Usiniache pending tafadhali, at least niakikishie kuna siku. Come jioni tule chips mwitu, nasikia media showers u grand wishes. Is it true? Come basi tuwe sabu nyota, to make wishes pamoja usiku. I met someone amazing, I wish unge mcheki, Lydia. Zilengo matuliandika, adi lewa zijechezo kwa media. Bila guidance yako, ama filia, na sita penya. Come, tutashare ideas, nifungwe flash air ama sender. Na filu pweke, come unipep company, niwe CEO tena. Na minu neza rudi, sulinyesho kila kitu ni possible. A mentor, ulituacha bila mwelekeo, mbono ukawa so irresponsible. Short lived, uli sign out short time after sign up. Ile flower vase tulibai, imevunjika, kumbe ilikuwa tu made in China. Hata ukusema test yako, flowers tumekuletia za kila aina. Ndani ndani bado tunaumia, heart in a beat, key a D minor. Dear friend, I will miss your smile. Friend, I will miss those times. Promise that you'll be all fine. You died with the mark of a leader. You fought such a good old fight. Na mwendo umeumaliza. You fought such a good old fight. Na imani umeli.